nyingine ni mshaba Marekani, na leo tuko kwa beach, tutaenda kufanya mshaba fitness. Tutafanya very sit ups na push ups, ndio watu waache kunona, muache kunona, mfanye ma exercise. Wanaume wa Kenya wenye mna vitabi, tutaenda tufanya very few exercises, very simple, take time to build your body. Swazia XO Swang for a music. Mini soja na masses na conquer. Tambua nilikotoka, nimekuwa refined kama vinyo. Na bomba na single, ingawa naishi maisha double ilivo. Maisha sio ngumu, but nimekuwa on the racks. Kakwari nimekuwa nikirun on my thoughts. Na siongei kuhusu poka, of course. Kasio polisi wanajaribu kunipolish, ndo pori wa nourish. Siwezi spin gari na pose before ni checking Christmas kwa rio view mirror. Na kajicho na sijachana mira. Stress hakuna, upendo kwa mita. Waga wana mado wachache, mli wa bunduki sio mchache. Kila dejia na mpango, kasi yason basi kuna ya mepatio ya kahasho. Marekani hakuna vurugu, lidanganyo na mzungu. Lakini naishi kwa ugumu, miaka kaza bado sijakuwa stable. Kasio ni chape doubles ni swago. Kila niendapo vikwazo, especially jua rangi yangu. Naona gathabu, heri nkaishi na wanyama pori. Jubi na damu wana mikosi. Nafikia mafanikio na sio malkia. Nafunikia mafanikio wala simkia. Ningetumbukia nkiwa mkia. Nikifikia mafanikio pia, nikizingatia niliopitia dina tia. Nikiamkia usanii na changamkia. Nikifikia mamia na angazia kwenye nilipitia njia. Mobiles lakini jua kukosa karatasi. Sina mobility, stuck on pain, tuition na sioni mwisho. Challenges ndo vitisho, na uza tisho kusupplement life ya single. 247 kwa kisigino, nimekuwa nikipanda basi. Kati wengi gari zina nafasi. Spendi za buru ndo na jilipia shule. Usiniseme kabla unijue, inchi ya maziwa na asali. Lakini na ilo lazima nifunge ngombe na nyuki. Kwa drum zote za dira kuna chuki. Kasi wa Kenya ni wenyeji, uwe au siwe na cheki. Chuki ni chuki, hata kuchukia chuki ni chuki. Bado na gongana na roho safi, wana revive belief ya existence ya humanity. Kuna paka au umbwa naishi maisha ba kubwa, wakati mina ngengana kesho kutwa. The sky is blue na kuna machungu. Nikon 1 and 2s na situmivu. Do I do it for you? Nafikia mafanikio na sio malkia. Nafunikia mafanikio wala simkia. Ningetumbukia nkiwa mkia. Nikifikia mafanikio pia, nikizingatia niliopitia bidii na tia. Nikiamkia usanii na changamkia. Nikifikia mamia na angazia kwenye nilipitia njia. Verse 1 na verse 2 enzi za kufilisika. Sikudai kufika na sijidai kusifika. Shida ikazalisha vina, mwanangu amekoma uwezi pima vina. Shida ni shida iziishi, hata ukipata pesa ndo zinazidi. Siezi hamia kijiji, hakuna riziki. Na sifitin kwa jiji kuna muizi. Mashida za dunia kwanza kuniacha nikimaka. Vikwazo nilipitia 2015 zote nkazie katiki. Kungedhani nimeumwa na kupe. Only mnyama naelewa struggle zangu ni chawa. Hey, watu wangu, hizi ndio viatu za mshaba Marekani. Very brand new shoes. Very brand new shoes za mshaba Marekani. Very good. This is my daily wear. So kwa wale wasichana wa Kenya mnaangalia kiatu ya mwanaume kumjaja, I'm very sorry. Kuna venye nitaacha kara zangu. Kawezi nipenda nikiwa na kara, shauri yako. Nibidi nimezichukua juu na juu huku. Ukuraya ujui ni watu wakina nani wezi, wanaweza ni biashara zangu.